Vipi mpenzi mtazamaji, naitwa Kenny Francis, usahau kunifollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Karibu sana kwenye episode ya 10. Namna gani tunaweza tukaweka rangi kwa kutumia kamera raw ndani ya Photoshop CC 2018. Picha yetu ni kama hivyo na tayari tumesha image. Kwa hiyo cha kufanya, hakikisha tumeclick layer yetu ambayo iko ambayo tayari iko imaged, then tunaenda kwenye filter, nafungua kamera raw filter. Kumbuka picha yangu nilikwambia before kwamba hii haina rangi, that's why unaona kama imepauka. Inakuwa imepauka. Hizi ni options za kuzoom. Hakikisha kwamba na zoom picha yangu kama hivyo. Sio mbaya. Kwa kuwa picha yangu kwanza haikuwa na saturation, si ndio? Kwa hiyo inabidi nianze na option ya basic. Hizi ni option ambazo nitapita kwa moja baada ya nyingine ambazo nitakazoona mimi zinanifaa. Kwa hiyo naanza na basic. Kwenye basic picha yangu haina saturation. So kama haina saturation, nashuka na hadi saturation. Lakini kuna saturation, kuna vibrance. Kwa hiyo najaribu kucheza na vibrance. Naongeza vibrance kidogo. Naweza nikaweka 80. Mtu wangu kidogo akawa na saturation yake. Lakini kwenye saturation kidogo sababu picha ilikuwa flat sana. Naweza nikaweka 20 nione inakuwaje. Iko hivyo. Imezidi sana. Tuweke 10 tu. Sio mbaya. And then baada ya hapo na boost shadows. Na boost shadow kidogo. Whites, hizi maeneo za whites nazishusha. Whites nazishusha kidogo. Blacks. Sasa mtu wangu ni mweusi, sitaki kumfanya awe mzungu sana. Blacks shusha kidogo. Highlight sizitaki, nashusha. Contrast na exposure ziko sawa. Hiki kipengele cha basic nishamalizana nacho na kifunga. Nakuja kwenye curve picha yangu naona iko sawa kwa sababu nikisema nije huku utakuwa na haribu. Kumbuka nimeshapiga level picha, kwa hiyo kipengele naruka kuja kwenye details. Sharpening naongeza kidogo picha iwe sharp. Ni pia kwenye noise reduction naongeza kidogo kama hapa. Na reduct noise kidogo. Kama nilipandisha rahisi kwenye kamera, basi kidogo tuweze kureduct hiyo noise. And then baada ya hapo kipengele cha details nafunga. Color mixer najaribu kuangalia, naweza nikasaturate blue ya jinsi yangu, kaongeza jinsi yangu nikasaturate. Hii purple na kasaturate. Sema purple nataka ifanane na blue, kwa nakuja kwenye hue, nataka nizifanye ziwe the same color hivyo, bila kuathiri ngozi ya mwili na vinginevyo. Alafu blue yenyewe nikaweka blue kawa hivi, sio mbaya. Green ndio hii.
chupa nataka iwe na rangi hii. Chupa rangi fulani amazing fulani, lakini hiyo green naiongezea kidogo. Ya luminance shusha kidogo hizi. Lakini orange, hapana, orange naibakiza. Hiki kipengele nakuwa nimetemana nacho, nimemalizana nacho, and then inakuja color grading na achana nayo. Almost inakuja tu kwenye calibration ina boost hii blue primary, ina boost blue primary, then kwenye red primary picha yangu nataka iwe na rangi kama hii. Hii green primary nashusha, red primary nashusha saturation kidogo. Tafuta rangi fulani tu hiyo ambayo iko vizuri, then baada hapo unapiga okay. Kidogo sasa hapo picha naanza kuiona. Hii ni before color, after color. Lakini naweza nikasema kwamba kwenye color nifanye additions zingine. Naweza nikaadi hiyo ndio saturation ya kwenye reds, najaribu kuipunguza kidogo. Kaya kwenye yellow. Sio mbaya. Punguza kidogo rangi ya ngozi, mwanga wa ngozi usio mkubwa sana. Kwa hiyo hivyo ndo namna ya kuweza kuadi color kwenye picha yangu. Tukutane tena kwenye next episode.